tioda hata mmoja. Wakulima wa chai kutoka eneo la 5 na 6 sasa wanamtaka mbunge wa Gatundu Kusini Gabriel Kagombe kujiuzulu iwapo ataendelea kuwania cheo cha uenyekiti kwenye halmashauri ya KTDA. Kulingana na wakulima kaunti za Kirinyaga na Embu, juhudi zake Kagombe zitaibua mgogoro mkubwa kupitisha sheria bungeni kuhusiana na sekta ya chai nchini na bado ahakikishe utekelezaji wake kama mkuu wa KTDA. Kagombe aliteuliwa kama mkuu wa bodi hiyo wiki jana akimpiku aliyekuwa mkurugenzi wa KTDA David Ichoho. Nasikia wenye wanataka kiti ya chairman, wengine hata wamevaa viti za MP. Na wengine ni wenye walikuwa pandi ya reforms, zikitakikana kuwa reformed, walikuwa nakataza. Sasa nataka kuwaambia hivi, wanene kwa lugha moja. Wasiponena kwa lugha moja, hii kiti wanapambania, bado itaenda pandi ya West. Na ikienda kwa West, ni vizuri, lakini inaenda kwa West kwa sababu ya ujinga wetu na kujipenda kwetu. Hatutaki kamwe sisi kama wakulima wa Jamhuri ya Kenya wa manjani chai kusikia mtu ambaye amechaguliwa akaunde seria kule kwa mbunge yetu akuwe ni chairman wa KTDA. Seria za Kenya sinasema uwezi chaguliwa kama uko na makesi kotini. Huyu njinji Kagombe tunasikia kuna kesi ako nazo kotini na asinjamalisiwa. Kwa hivyo ni kusema huyu MP integrity chapter 6 amefunja hiyo sheria. Na kama atakubaliwa awanie kiti ya chairman wa KTDA na bado atunjui ni ya kina nani na ni sheria gani ilitumika hata hii kiti ya mbunge akuwe amechaguliwa. Thing that is making all the concern that these farmers have is when we hear that people who never participated in the reforms during Munya's time are now trying to come and sandwich our current board member Enos Jeru. Na kwa hivi sasa mtazamaji, tukiingia katika kaunti ya Meru.